Fursa idara ya FPA katika mapinduzi ya umma ni kubwa, labda ukilinganisha na sekta nyingine zote, kwa sababu moja kwa moja wasanii wanaweza kwanza kuwaeleza watu katika lugha ambayo wao wanaweza kuielewa, iwe kwa kuona, kwa kuigiza ama kwa kudance. Kwa hiyo wanaweza kutumia njia rahisi sana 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 ambazo wanasema hata yani akili ambayo ni nyepesi sana inaweza kuelewa. Mfano, wanaweza kutumia murals, yani picha za ukutani, wanaweza kutumia maigizo, wanaweza kutumia dance. Kwa hiyo wakipanga mada nzuri nzuri afu wakawa wamefanya utafiti vizuri, wanaweza. Fursa ipo na ni kubwa, yani ukilinganisha na sekta nyingine sisi zaidi tunaweza. Kwanza, unapotaka kukomboa watu inabidi watu wao wamefahamu kwamba hicho kitu ni tatizo kwao. Sasa utayari ni wewe, unaweza ukawachochea kwamba je, wako tayari kulimaliza tatizo hilo? Na unawachocheaje? Unaweza ukachora mfano picha inaonyesha watu walio katika umaskini wa kupindukia, lakini vile vile unaweza ukachora ukaendeleza hadi ikawa story ya watu ambao wamfanya bidii fulani mpaka wakapata maendeleo fulani au wakapata nafuu fulani. Vile vile unaweza ukachora picha ikakaa kwenye suspense, wao wenyewe wakafikirije huyu mtu afanye nini. Vivyo hivyo kwenye maigizo, vivyo hivyo kwenye tungo za muziki. Sanaa ni njia ambayo watu ambao hata waelewani kwa lugha au hawashei ishara zinazofanana wanaweza kuelewana. Kwa hiyo sanaa inapowekwa pembeni na watu kuweka maneno, semina, nini, atuwafikie watu wote. Sanaa ni lugha ambayo ni universal, kila mtu anaweza kuelewa sanaa. Kwa hiyo bado yani chombo kikubwa cha ukombozi kinaweza kuendelea kwa sanaa. Hata zamani watu wametumia sanaa, watu wanatoa slogans, watu wanatoa nyimbo, ile yote inajenga munkari, inajenga umoja. Kwa hiyo bado ni chombo pekee ambacho yani hakina limit ya time, kinaweza kuwakomboa watu.